saingine uchisiki na mtu unajipata koma yake kiplane unaangalia huyo mtu na tu kumpenda bure kwa sababu ndio tukoma za Otile Brown sijui mapenzi ni za tukoma. Ladies and gentlemen, happy welcome makofi ya Otile Brown. Kofiti so misi mwongefu sana ila I just want to say my brother it's an honor me being here and I'm happy. Ushanaewa, mina fry sana vile hile nia tusahili meamuka kidogo. Mana, tukijaribu kumbuka kama miaka miwili iliyopita kidogo ilikuwa tuko nyuma, umenelewa. Ilikuwa tunada, watu wengi ilikuwa matudarao sana, you know, like the old of East Africa. But right now, yani na fry sana. Jinsi yani, kila siku ukienda katika YouTube, ambao ni mtandao ambao wanaofanya vizuri katika mziki. Unakuta kwamba uwezi kosa nyimbo mbili au tatu za wa Kenya ambao zinafanya vizuri hapo. So I just want to say big up ushanelewa na nashukuru sana kwa wito wako and it's a good thing bro. Bless up, keep the country.